wangu, habari zenu hapo nyumbani. Kwa majina naitwa Loud Smiler. Yo Loud Smiler, kuna je ni explain inamaanisha nini? Smile yenyewe mnaiona hapo hivyo venye ni loud. Ni smile moja wazimu. Kwa hivyo niko hapa Kenya National Theatre. Welcome Guru. Yo, shughuli si ndogo. Yeah. Kama hujatujua, labda ungetulizia kwetu. Leo hapa niko na Mr. Loud Smiler mwenyewe. Niaje Guru? Ah, fit sana. Niko fine kabisa. Nimekuja kusmile ya watu vi loud sana. Smile kubwa. Smile moja wazimu, deadly sana. Sawa, shughuli si ndogo. Leo kitu ambayo tunaenda kufanya hapa si kitu ya kawaida. Na Loud Smiler ni msanii, poet, anafanya kila kitu. Unajua, badala ya kuongea sana, acha tuone nini anaweza fanya. I love shughuli. Yo, ya kwanza inaitwa misumari. Sikiza ujue kwa nini inaitwa misumari. Kama kuna mtu ameshindwa na maisha ya kijijini ni mimi. Nenda kuishi mjini, si juu ya dom, si juu ya dem, na si juu ya shame. Ni juu sitaki maisha yangu ibaki the same. Sitashindwa na kuenda kazi juu ninaishi ghetto. Tuniko shua nikitoka nyumba itapigwa koto, nimekataa hiyo. Na leo ninaondokea na sitarudi hata nikikosa kwa kupolea. Heri nifanye kazi ya punda nikiishi runda kuliko nikae kwenye wakora wamejisunda. Si vijana, hakuna wa kuaminika. Unaangukiwa ukidhani umeangukia. Nimechoka na nimefunga virago na ondoka. Siwezi kaa penye mimi utamani kupatoroka. Nataka kuishi penye kuna maendeleo, na ndiyo maana nataka kuhama leo leo. Nina shoot iketo leo, silali na kanyaga kukua kubwa. Mkatae mkubali, nimeka sana bila kuenda safari mbali. Leo mtajua sijapigiliwa misumari. Geto ni mali paneza kufanya ukue wazimu. Unafurahi sai, baadaye unakula ndimu. Unezaje pea demu doza nguo na za nywele, baadaye kama daiguza umbo ujue mwenyewe. Inashovenye mademu wa geto hawatambui. Wanatujua kwa raka kwa nja, hawatujui. Mwenye ananipenda nimemwambia atoke tuende, na kama hataki basi yeye na geto wakwende. Acha nikakae huko kwenye watu ni masmata. Nikiacha vitu zangu nikirudi nazipata. Siwezi enda mbele nikirudishwa nyuma, ati mali yangu ndo inalipia mtu nyumba. Ai, iketo leo silali. Mkatae mkubali, nimekaa sana bila kuenda safari mbali. Leo mtajua sijapigiliwa misumari. Naenda zangu, sitaki sinema za sare. Kumbe kwenda wazimu si wote wako madhare. Nimetoshekana kupokea mabare za sare za maapande, sababu ya kunyang'anywa kipande na wakora wa madhare na dandora. Siku geto ni kama uwa, kuna mahora. Mwizi anakupona, karawa na kupora. Sasa hiyo wapita njia wanakusorora. Iketo leo silali. Mkatae mkubali, nimekaa sana bila kuenda safari mbali. Leo mtajua sijapigiliwa misumari. Asanteni sana. Misumari. Umesikia, hatujapigiliwa misumari. Hatujapigiliwa misumari, manze igeto leo. Hatulali, tunahama tukienda runda. Misumari. Yeah, bana. Misumari. Misumari ndiyo hatujapigiliwa. Yo, jamawe ni mkali bana. Hii talent yote umelalia tu. Umelalia kwa sababu sasa industry bado ijakubali. Lakini ikikubali, takuwa pale juu. Lazima ikubali. Na wale makings. Sitakubali. Lazima ikubali. Itakubali, niko optimistic sana. Mse, hii nini uliaza, ulijua uko na hii talent ukaanza? Ni beshte yangu tu wale nichochanga kidogo venye ya najua kurap. Nikamuuliza mtu urap aje. Unaona? Kani explainia, nikamwambia wenda kesho kutu ukuje usikize ile kitu nitakuwa na rap, niambie kama iko sawa. Iko sawa. Venye alikuja yeye nikamrapia, aliniambia iko sawa kushinda hata ile yenye yeye mwenyewe alikuwa nayo. So hapo ndo nilijulia talanta iko ndani. So potential yenyewe mimi naiona, najua ni kubwa, ni venye na ngoja watu waisikie hapo hivi. Nakwambia hapa talent ni kubwa. Nakuomba unikusanyia na kijiji, kwa sababu mimi nakwambia wewe msee, ile vitu zenye anakuja kufanya si vitu kidogo. Wagwana. Sasa acha nikuulize, umefanya hii poetry for how long? Nimefanya poetry miaka 5 6 hivi. Miaka 5 6. Na umeona matokeo yake?
matokeo sasa ndio hii nimeanza kupata ma interviews. Naona sasa nimeanza kupanda juu. Najua nitaanza kupigiwa masimu nikiitishwa makolabo na nitakam, kwa hivyo watu wasiogope kuitisha kolabo. Nene challenge kubwa sana ina una unapata? Challenge kubwa ni ati sina job sahi. Niko na familia. So kama kuna venye naweza pata exposure nipate mali, naweza kuangana naenda na perform kama muziki kiasi hivi napata kitu. Sawa, naweza furahi sana. Hey, itakuwa shwari. Mimi na umeona hiyo talent na huyo kijana ako na hata ni kijana mzee. Kijana mzee. Yeah. Zote mbili. Talent si kidogo. Mimi nakwambia zile vitu zenye ziko hapa Kenya wazimu. Ni wazimu. Support hawaona, alafu tunapiga shughuli. Yeah. Tunaacha scene maridadi. Maridadi. Hata niko na ngoma inaitwa maridadi. Yeah. Eh. Kwa hivyo nika nime ni kama umegusa kitu tena. Niko na ngoma inaitwa maridadi. Yeah. Nipige nini? Utapiga tu. Sawa. Sa watu wenye wakujui. Unajua watu wakujui vizuri. Yeah. Wewe mwenyewe ni nani na watu watakupata wapi kila mahali? Naitwa Loud Smiler. Hiyo ni jina yangu ya stage ya kisanii. Niko Facebook Loud Smiler, Isaac Omurwa. Niko YouTube Loud Smiler. Niko Mdundo Loud Smiler. Niko kwa streets naitwa Loud Smiler. Yeah, mpaka hata ukiniandikia barua wewe address it to Loud Smiler. Yeah, tutakuwa tuna smile na wewe vi loud sana. Ni kwa industry size. Kuna mtu ama kuna mtu mwenye amoi kuambia ukipiga kolabo na mtu fulani nyota yako itang'aa? Ni mtu mgani mwenye amoi ambiwa kitu kama hiyo? Well, watu washainiambianga nitafute watu wakubwa tupige kolabo na natamani ingi sana. Nani huyo sasa? Nyashinski. Natamani kufanya kazi na Nyashinski sana. Nini kwa Nyashinski ni inakubamba sana? Ameni inspire tangu nikiwa mtoto. Hii unajua ndiko anapenda ngoma zake wakiwa kleptomaniacs. Nakumbuka ndiko anapenda ngoma yake ile ya tuendelee ama tusiendelee. Unaona? Ndiko anailike sana. Alafu venye alienda tena akarudi nikaona fire yenye iko ndani yake bado ina burn tu, yani unajua kule mseni mnoma. Na nampenda sana, ameni inspire mali mingi na ninaweza taka kufanya kazi na yeye. Yeah, badala ya kusema sijui ungetaka. Ndio hii kamera. Ndio hii kamera. Direct unaweza muongelesha. Auo Nyashinski. Napenda kazi zako sana na ningependa sana tufanye kazi pamoja. Najua inaweza enda mbali sana na inaweza nisaidia nitoke mali sahi niko nikuwe mali fulani. Sawa, message itafika tu. Itafika. Ishafika. Sawa, na mtu wakati umepiga for umesema 6 years. Yeah. Umepiga shughuli. Umepata mtu mwenye anakuambia hii shughuli yenye unapiga hakuna mahali penye inaenda. Mtu akikwambia kitu kama hiyo, reaction yako inakuanga gani? Au watu wako na ni wengi sana. For example tunapanga nao kwa sisi. Unajua ukifanya muziki ndio ujue ni kali. Hii mziki ni poa, itabamba watu. Unaanzanga na kuimbia ule mtu mwenye ako next to you hata kabla hujaifikisha kwa studio, unaona? So wenyewe nikishamalizanga kuandika mziki mi huitoa nje naimbia wale mabeshte zangu wako pale. Wengi wanai appreciate ingi, alafu wengi zaidi sasa wananinyeshanga wewe smile kuenda nashinda na wewe hapa. Tashindangu umeparara hivi, umevaa gumboots hadi kuenda studio. Unaona? Yaani wale watu wa kujaribu kuzima ndoto yako hawakosangi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo ndoto yangu hata kama ilikuwa inawaka kama candle ka flame tu kadogo, nimeona imeanza kuwaka kubwa kiasi, imeanza kuwaka iko karibu kufikia pressure lamp. Alafu sasa ikikuja ikiblow, sasa ikikuwa kile kimoto kibigi. Sawa. Wale wenye walikongona ni kufisha raw na wenye wanakufisha wengine raw huko nje wenye ni wasanii wako underground kama mimi watakuwa wameona aibu. Kwa hivyo mimi bado sija lose hope na siwezi. It's never too late na usiwai underestimate potential yenye iko kwa msanii yako chini chipukizi. True. Na nini inakufanya usi give up? Kwa sababu siwezi surrender na hii mziki kwa sababu nimeona wengi wenye walikuwa chini
wakapanda. Mtu kama Willy Pozee. Willy Pozee tumesoma naye shule moja, imagine. Mlikuwa naye shule moja? Mimi nikiwa class 6. Yeye na sister yangu walikuwa class 4. Mathare North Primary School. Sasa Willy Paul tulikuwa sikuanga najua atakuja kuwa mtu wa kuimba. Jua alikuwa na ukatuni mingi sana. Unajua nilikuwa najua either atakuja kuwa actor kitu kama hiyo. Unaona? Kuperform hizi comedy. Alafu tulikuwa naye kwa group moja ya sarakasi. By the way, Willy Paul ni mnoma sana kupiga masama. Mnoma sana. Dance nayo nakubali. Mnoma sana. So tulikuwa kwa acrobat group moja ilikuwa inajitanga Livit. Unaona? Huko Mathare North. So venye yeye alipata chance na ikamkubali akaenda, hajaipatana hadi leo. Niko sure sasa hiyo Willy Paul. Haunijui. Hauwezi kunikumbuka mimi ya hizo. Nilikuwa naitwa hizo hiyo time. Sasa inaitwa Loud Smile. Loud Smile. Yeah. Loud Smile. Hebu hiyo smile. Unajua hiyo jina ilitoka wapi? Hiyo jina ndio hii. Unajua mimi ndio niko na ile smile yenye watu wengi sana wautamani kukuwa nayo. Lakini hawaezi kwa sababu smile kaa hii ni expensive sana kuipata. Hakuna mtu anaweza afford smile kaa hii yangu. Hebu icheki. Hii smile inahitaji makofi. Smile kaa hii inahitaji kukuwa mahali kwa platform na smile ya wasee. Na kuonyesha wale wasee wengine wako na smile kaa hii yangu yenye iko na gaps. Wasi lose hope. Wasione ati hawaezi tokea mbele ya wasee, ile low self esteem. Toka hapo. Enda mbele ya watu, wakilisha ile kitu iko ndani yako. Watu wataichukua na wataibai na watakuwa appreciate sana. True. Alafu kuna nini vile umesema hapo mlikuwa na Pozee. Ukiona mtu mwenye mlikuwa na yeye, alafu amegrow, amefika potential, amefika level fulani. Yeah. Wewe nini yako teke yako inakuanga gani? Mimi najua kusema ukweli kila kitu inawezekana. Everything is possible. Hata ukikaa underground miaka 20, bora ile fire bado iko ndani yako. Usiwahi zima ile moto, sawa? Wacha iki burning. Uwezi jua. Kesho kuna kutakuwa. Hauwezi jua na hatuwezi jua ni nini inakuja kuendelea hapa next, kwa sababu ninawaacha na Loud Smile. Yeah. Akuja awapigie kitu, mimi nakwambia. Tulia tu hapo kwa sababu scene inabaki maridadi. Piga. Maridadi. Hii maridadi ni mziki ya mapenzi, inaitwa maridadi. Tunaenda right away kwa maridadi. Nilipokuona nilitamani niwe nawe karibu, nikachangamka bila mida kuharibu, nikajituma hebu nijaribu. Nilipokuita nilidhani hutojibu, nikajikaza kujificha aibu, sikujua utaniwia tabibu. Kisha ukanionjesha na mapenzi, yakanitia na kutoa wazimu, kanionyesha nilivyokuwa mshenzi, wanafunzi nifunze mwalimu. Sasa napenda vile tunavyokaa, tiba adimu wanipa taratibu, na kwa namna unavyonipara wako siwezi jaribu. Maridadi, nataka unipe watoto mie, kwa kuite mami na midadi, kipambe ni furaiye. Hey maridadi, nataka unipe watoto mie, kwa kuite mami na midadi, nijipambe ni furaiye. Wazazi wangu wako tayari, kwenda nyumbani kwenu tulipe mahari, ili wenye midomo kama sahani, watutangaze kila mahali. Wendo mabebe, nisipokuona silali, unavyojibiringisha kitandani, nikugeuze style gani? Wendo mabebe, nisipokuona silali, mapenzi matamu kushinda asali, umeongeza sukari gani?